Hey, bwana Sancho ni maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii, I mean Instagram, Facebook na kadhalika. Na umaarufu wake umetokana na umbo lake matata linalovunja watu shingo muonapo. Mwanzoni alijulikana kwa jina la Sanchoka, lakini baada ya umaarufu wake akabadilisha jina akawa anajiita Sanchi. Huyu ni mwanamitindo wa Bongo, amini mwanamitindo wa hapa Tanzania, Rendia 255 au sio. Na jina lake halisi ni Jedi Rimoi na ni mzaliwa wa mkoani Kilimanjaro. Kabla kubadili dini kutoka Ukristo na kuwa Muislamu, kisha kubadili jina na kujita Suraya, alikuwa akiposti picha yake moja tu kwenye ukurasa wake wa Instagram, watu wote wanakaa kimya. Si kwamba alikuwa anawazuia wasiongee, bali aina picha alizokuwa akiposti zilikuwa zikimuonesha sehemu kubwa ya mwili wake ukiwa mtupu. Amini wanasema zile nguo za nusu uchi. Lakini kuna usemi usemao, kila jambo na wakati wake. Hivyo ndivyo ilivyo kwa Sanchi, aliwashangaza wengi na kuwafanya wasiamini kabisa kile alichokiamua baada ya kubadili dini hapo mwaka 2020. Kubwa kuliko ni uamuzi wake wa kubadilisha kabisa mavazi yake alokuwa akiyavaa, kwamba mavazi ya mwanzoni na ambayo alianza kuyavaa kuanzia mwaka 2020 yalikuwa ni tofauti kabisa. Kuanzia mwaka 2020 alivaa mavazi ambayo hayakuwa nusu uchi, yalikuwa ni yale yenye utukufu mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana, kuna dada gani ambaye mavazi yake huwa hayakuvutii mtandaoni na unatamani siku moja amrudie Mungu? Niandikie katika sehemu ya comment section, then mimi nitapita nao. Lakini nikukumbushe kusubscribe ili usipitwe na habari kama hizi ambazo zinatupiwa katika chaneli hii ya Abelville TV. Mimi naitwa Abelville GZ. Bye bye, till next time.